Kama nilivyosema, meli hii ujenzi wake umefika 98%. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia kwa sababu alipoingia madarakani meli hii ilikuwa 32, 33, lakini akasema lazima ikamilike. Leo tuna furaha kwamba imekamilika na kazi iliyobaki hapa kimsingi ni ya kufunga hivi viti. Meli itakuwa na uwezo wa kuchukua abiria 1200, mzigo tani 400, imefika 98%. Na inawezekana kwa tathmini ya leo ikawa imefika 99%. Mambo yaliyobaki ni ya kukamilisha. MV Mwanza iko tayari. Sasa hapa tulipokaa ni daraja la uchumi, lakini meli hii ina madaraja 6. Kutakuwa na daraja la uchumi, kutakuwa na daraja la kibiashara, kutakuwa na madaraja mengine tena ya juu 4, mpaka kubwa kabisa lenye level ya rais litapatikana kwenye meli hii. Uwekezaji mkubwa kabisa wa serikali wa zaidi ya shilingi bilioni 138, fedha nyingi. Mradi wa ujenzi wa meli ya mpya MV Mwanza unatekelezwa na mkandarasi anaitwa Gasintech Company Limited kwa kuungana na Kandam Corporation zote kutoka Korea Kusini zikishirikiana na Suma JKT ya Tanzania. Mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 17 Januari 2019. Mradi huu unagharamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa 100%. Meli hii itakapokamilika itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200, tani 400 za mizigo, magari madogo 20 na malori matatu. Meli hii itakuwa na madaraja 6, ambapo daraja la uchumi economy class itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 834, daraja la biashara business class itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 200, daraja la pili kulala second sleeping class litakuwa na uwezo wa kubeba abiria 100. Daraja la kwanza litakuwa na uwezo wa kubeba abiria 60. Daraja la hadhi ya juu executive class litakuwa na uwezo wa kubeba abiria 4 na daraja la watu mashuhuri VIP class litakuwa na uwezo wa kubeba abiria 2. Meli hii itakapokamilika inatarajiwa kufanya safari zake kati ya miji ya Mwanza, Musoma, Bukoba kupitia bandari ya Kemondo Bay na nchi jirani za Uganda na Kenya. Mheshimiwa Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali, gharama za utekelezaji wa mradi hadi utakapokamilika zitakuwa jumla ya dola za Kimarekani 51.8 milioni sawa na shilingi bilioni 138.9 za Kitanzania. Hadi sasa mkandarasi amelipwa jumla ya dola za Kimarekani 48,000.8 sawa na shilingi bilioni 131.1 za Tanzania, ambazo ni sawa na 94.3 za gharama zote za mradi. Mheshimiwa Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali, mradi huu kwa sasa umefikia 98% ya utekelezaji wake. Kwa mujibu wa mkataba, mradi huu unatarajiwa kukamilika kabla au ifikapo tarehe 31 ya mwezi Mei 2025. Hatua iliyopo sasa ni ufungaji wa viti kwenye maeneo ya kukaa abiria. Mzigo wa makontena 9 yenye viti yaliwasili tarehe 24 mwezi Machi mwaka huu. Mzigo wa mwisho utakaokuwa umebeba samani kwa ajili ya vyumba vya kulala abiria na mabaharia unatarajiwa kuwasili katikati ya mwezi Mei 2025. Yako naitwa Kanali Mapunda, ni meneja mradi meli ya MV Mwanza hapa Kasulu. Sasa tuko katika hatua ya kufunga samani kwenye upande wa viti kwa daraja la uchumi ambako abiria zaidi ya 840 watakuwa wakikaa. Kazi hiyo ni kama imekamilika, lakini kwenye upande wa vyumba bado, kutokana na kwamba material ndio ziko njiani kuja hapa kwenye bandari yetu ya Mwanza. Lakini hata hivyo vitu vitakavyokuwa vimekamilika vyote, yani samani zimewasili na kuweza kufungwa, na ufungaji wake utatumia muda mfupi, kwa sababu kazi hiyo sio yenye kutumia maarifa makubwa sana ya kihandisi ukilinganisha na safari tuliyotoka huko nyuma kwenye kufunga chumba cha mitambo ambako kunahitaji utaalamu wa juu sana, na tulikuwa tukipata msaada kwa wataalamu wenzetu kutoka Korea na washauri wetu kutoka taifa la Denmark katika bara la Ulaya. Haitakuwa hivyo kwenye upande wa makazi au sehemu za kukaa na kulala vyumba vya abiria. Eneo hili halina ugumu sana, lakini
kukamilika kwa kazi hiyo haitakuwa maana yake siku ya pili meli inaanza kufanya kazi, kwa sababu kuu zifuatazo ambazo zimelala katika makundi mawili. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ziwa ni kama bahari. Kuna barabara ambazo zinahakikiwa kupitia kwenye kitu kinaitwa marine charts. Marine charts ndio zinawezesha nahodha kuona sehemu gani salama kupita, kwa lugha ambayo nyinyi wanahabari, mheshimiwa na wewe ni mwanahabari, nasema kwa Kiingereza navigable areas. Sasa navigable areas kwa ziwa hili kuna changamoto. Ramani zilizopo ni za miaka mingi, zimepitwa na wakati, mazingira yanabadilika na sheria zimesema kuhuisha ramani kila baada ya muda mfupi, ili kuweza kujihakikishia kutokana na mazingira yanabadilika. Ziwa linapokea mito mingi. Eneo ambalo lilikuwa salama miaka 10-20 iliyopita inawezekana leo lisiwe salama, na ramani zilizoko hapa zina zaidi ya miaka 30. Kwa hiyo kuna jukumu ambalo litafanywa na mamlaka zilizoko juu yetu katika ngazi ya wizara kuhakikisha ziwa linafanyiwa survey upya, na kazi hiyo bila shaka mamlaka zilizoko juu yetu ndio inatusaidia ili kuweza kujihakikishia kwamba meli hii ambayo kwa dakika hii kwa upande wa Tanzania ndio meli kubwa kuliko meli nyingine zote katika ziwa Victoria, na huenda ndio kubwa hata kwa majirani zetu wa Uganda, ikiwa na eneo kubwa linalozama kwenye maji. Hii inahitaji uhakika. Kwa hiyo tukirudi katika kile nilichokuwa nakizungumzia, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kuna jukumu la kufanya hata meli ikiwa imekamilika katika wiki 3 zijazo. Pia kuna jukumu katika maegesho ambalo hii ndugu zetu wa bandari wanatakiwa walifanya.